Basi dogo lililokuwa limebeba watoto wa shule limesombwa na mafuriko makubwa nchini Afrika Kusini. Vyombo vya habari nchini humo vimeripoti. Msemaji wa serikali ya jimbo la Eastern Cape, Huserwa Rantiji, aliarifu kuwa haijafahamika ni watoto wangapi waliokuwemo ndani ya basi hilo, lakini hadi sasa watatu wamepatikana wakiwa hai. Jitihada za uokoaji zimesitishwa kwani usiku ulikuwa umeingia na shughuli za kuendelea kutafuta wanafunzi ambao hawajapatikana inaendelea. Hata hivyo, katika tukio jingine, miili ya watu 7 iliyobebwa na maji ya mafuriko hayo imepatikana katika wilaya ya Oliver Tambo mkoani humo. Afrika Kusini imekumbwa na theluji kubwa, mvua na upepo mkali ambao umegharimu maisha ya watu 5 kutokana na ajali za barabarani na kusababisha takribani ya nyumba 500 kukosa huduma ya umeme. Jimbo la Eastern Cape, mahali alikozaliwa mpigania uhuru wa taifa hilo dhidi ya ubaguzi wa rangi Nelson Mandela, limeathiriwa zaidi na hali ya barafu pamoja na jimbo la KwaZulu-Natal. Hali mbaya ya hewa imelazimisha kufungwa kwa baadhi ya barabara kuu katika mikoa hiyo miwili ili kuepusha maafa zaidi. Shirika la umeme la serikali Eskom lilisema kuwa karibu nyumba 300,000 zimeathiriwa na kukatwa kwa umeme katika miji na vijiji 14 huko Eastern Cape. Msemaji wa shirika la ugavi wa umeme la serikali la Eskom, Daphne Mokoena, ameeleza kuwa nyumba nyingine 196,000 katika maeneo 24 ya KwaZulu-Natal pia zinakabiliwa na kukatika kwa umeme. Waziri wa uchukuzi wa KwaZulu-Natal, Siboniso Duma, amesema kuwa theluji kubwa imesababisha malori kukwama barabarani na kusababisha msongamano mkubwa wa magari. Hii ni TriGen Media. Mimi ni Samuel Viknes Andrew.